sergeant bana. Kuambie koplo. Aga gachua gachano rika na gonga mudu. Ai na wache kutembea haraka bana. Hata hizi viatu naona zikia zikiwa msito kuniliko. Na hii line imekuwa ndefu sana pale kwa ATM. Ai. Niko watu wengi sana. Kalia ile sasa yule Sudanese anafanya nini hapa? Amevanga line amefikiria hii line ni ya kupiga kura bana. Hebu tuone kama wewe referendum yao iko hapa. Wewe acha kuangalia nyuma. Wewe mrefu kuliko kila mtu. Hebu gocha. Tembea polepole. Gocha. Tembea polepole. Wewe unafanya nini kwa hii line hapa bwana? Afisa nilikuwa natoa pesa kwa ATM bwana. No, sikiliza. Referendum yenu si wani Sudanese. Hii referendum yenu haifanyiwi hapa, unapanga line ya kuenda kwa ATM. Kwani tukuoneshe polling station yenu? No, I am an authentic Kenyan. Mimi sio Sudanese. Hapana bwana. Hii urefu yote ni ya Sudan. Bulleta ID. Yes, I have actually my ID is laminated. Yes. Na uko na Kenya 90s? Yes. No, this is illegal possession of a legal document. Na hii urefu yote. Na hii uweusi. Unajua, unasema wewe si Sudanese? No, I am from Kisumu. Hapana bwana. Do you know this is illegal? Unajua hii urefu yote na hii uweusi umenyang'anya una Mkenya, una Sudanese mahali umenyang'anya rangi. Ofisa wacha kunichapa mimi. Do you know this is Sudanese? Wacha kunichapa mimi ni Kenyan. I am not Sudanese. No. All the features in you tell that you look like a Sudanese. Utapiga kura hata kama ukiwa na hiyo ya Kenya. I am Kenyan. Nitaita baba ama ninyoe reli.